mdogo, uwe mkubwa, uwe mzee, uwe mama, uwe baba, uwe kijana. Hili ni swala ambalo linakuhusu. Kwa hiyo usikilize kwa makini katika bunge la maisha. Tuko naye David Ongare ambaye ni Director Compliance Enforcement and Field Operations katika NEMA. NEMA, bwana David Ongare, karibu ndani ya show. Asante sana. Labda unaweza tuambia juju what you do, alafu ndio to get deep into ile maneno amekuleta. Asante sana Nick. Yes. NEMA, jinsi ambavyo mnafahamu, ni shirika la serikali na jukumu lake kubwa haswa ni kuangalia kwamba wananchi wanazingatia sheria za mazingira. Yes. Ili tukiyatunza, yani tunufaisha sisi vizazi ambavyo viko sasa na vizazi ambavyo vinakuja baada ya sisi. So ni kulinda mazingira. Ni kulinda mazingira. All right. Na ni shirika la kiserikali ambalo limepewa jukumu na serikali kulinda mazingira ya nchi. Kweli. Tena kwa mpigo zaidi. David, swala moja tu ambalo tumekuitia leo katika bunge la maisha ni ile swala la paper bags. Waje tuzite kwa Kiingereza tu paper bags. Paper bags. Kila mtu kwao ana jina lake. Kuna wengine wanasema ni juala, kuna wengine wanasema ni tu makaratasi, kuna wale tu wanasema ni nylon. Yes. Kila mtu tu ana majina yake. Lakini wengi ukisema paper bag wataelewa haswa tunaongelea kitu gani. Kumekuwa tu na taarifa za hapa na pale. Tunaangalia tu katika magazeti, kuna sheria ambayo paper bag hazitaruhusiwa tena. Kenya haitashuhudiwa tena paper bags, you know, and people are wondering what do you mean? Because ukienda kwa supermarket unafungiwa na paper bag. Ukienda kwa mama pale kununua tomato zinawekwa kwa paper bag. Kama ni wiki zikikatwa katwa ndani ya paper bag. Kuna mingi ambayo wa Kenya mazoea kutumia nino paper bag kubeba. Sasa sijui na ina come into effect in less than 1 week. Your ban. Mesema kweli. Yes. Lakini tunaangalia mambo mawili. Kuna ile convenience ambayo wewe kama mteja unapata. Yes. Na pia kuna ile shida tunapata baada ukishaitumia hiyo paper bag ama juala ambayo unasema. Yes. Kwa sababu nyingi hizi paper bag ambazo tunapewa kwenye maduka zinatumiwa nyingi zao mara moja tu. Okay. Ukishafika nyumbani unayaacha. Ukienda supermarket next time unaenda unapewa zingine. Yes. Hata ukienda supermarket ambapo umezuru mara moja, kila kifaa au bidhaa ambayo unanunua inawekwa kwenye paper bag yake alafu unapewa moja kubwa. Yes. Kwa hivyo yani ukifanya visit moja kwa supermarket unatoka na paper bags kama 10 hivi. Yes. Unafika nazo nyumbani, kama umesahau kitu utarudi kwa supermarket tena uchukue zingine. Baadaye jukumu lako kama wengi wa Kenya, wewe utakusanya hizo uweke hapo nje. Mtu atakataka azichukue na aende nazo. Yes. Kwa hivyo sasa ndio shida ambayo tuko nayo kwenye mazingira. Wengi wenu ambao mmezuru sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Kama umetembelea sehemu kama za Ntulele hivi. Unaona yani mazingira yote yametapakaa na hizi juala ziko kwenye miti. Sehemu nyingi ikiwa wewe ni mfugaji kwa mfano, unapata ng'ombe wanapata kula hayo makaratasi wanakufa. Juzi wa watu wa Kenya Tourist Board walifanya udadisi na watalii ambao wanazuru nchi yetu. Na jambo ambalo linawakera sana ni kutapakaa kwa hayo makaratasi ya plastiki. All right. Unajua kiingia kwenye mazingira yani hayaozi. They don't degrade. Kwa hivyo inaweza kuchukua zaidi ya miaka 100. Juala iko tu kwenye environment. Iko tu kwenye environment for 100 years. Even more. Even more years. Unapata zingine zinaingia kwenye bahari. Wanaliwa na viumbe wenye bahari alafu wanakufa. Kwa hivyo unaona sasa uvuvi sasa. Wavuvi hawapati mapato ya kutosha kutokana na uvuvi. Kwa hivyo yani tukiwa tunaangazia hili swala, tuangalie sehemu zote. Kwa sababu kwa mwangazo wako si ati kwamba wa Kenya wakose ile convenience ya juala. Wala wa Kenya ambao wameandikwa kazi wakose ajira. Okay. Lakini tunangalia total cost ya pollution ya hizi juala kwa mazingira. Na hebu nikuulize David, so far, hiyo total cost ambayo unaiongelea, what is that one thing ambayo ilifanya hii ban ikawekwa? Yani msukumo ulikuwa umetoka wapi haswa? How bad is the situation? Because watu wengi wanasema, "Hey, by the time nimeamua kwamba let's ban, let us never use paper bags anymore. Hii mambo ya juala hatutaki tena katika nchi yetu." I mean, wa Kenya wenyewe, kama mimi mwenyewe najiuliza tu, sijasikia kama nimeathirika vile kwamba imefikia wakati kwamba umeniambia Mwakideu, wewe na paper bag, forget about it. Nick, sijui wewe.
Unajua niko nimesoma soma mahali nikashindwa ni paper bags gani exactly. Juu unajua sasa watu kwa mtandao wale wako exposed wataanza kama kuna mmoja anasema yeah hakuna kutumia juala kwa hivyo condoms fall under juala sema itakwambia boss. Haiendi hivyo. How bad is it? Yaani kwanza tutoe ile misconception kwa sababu mara ya kwanza tulisikia kwamba ati plastic zote ziko banned. Mhm. Au si plastic zote kwanza. Si plastic zote ziko banned kwa sababu kuna vile vidhaa